Nataka kushukuru Mungu kwa ile muda amenipea ya kuishi, na ile muda nimekaa gerezani na nimekuja nikiwa mtu mzima bila kuwa na shida yote. Nishukuru familia, nishukuru majirani kwa ile nafasi wamechukua na kuwacha kazi zao kutembea kucha kunipokea. Nimeshukuru. Nishukuru pia kanisa kwa ile muda wamechukua. Nilikuwa na ombi, nilikuwa naomba watu viongozi na majirani na familia. Kwa ule ujuzi nimepata katika gerezani, nimejifunza vitu mingi. Nimeanza na carpentry engineering, nikafanya grade 1. Upholstery nikafanya grade 1. Welding nimefanya grade 3. Guiding and counseling nimefanya. Nimesoma Bible College. Hata certificate nilitangulisha mbele kwanza. Kucha ila ikae kwanza ndio nifuate nyuma. Sasa nilikuwa naimisa tu vijana wa area hii. Nikipata tu uwezo nisaidiwe na viongozi wa hapa na familia na kanisa. Tukaripiane. Kama umeenda mahali, umesoma, umefika mahali, umeona huko mbele ni ngumu, kuja tukae karibu. Tuchivunze kazi. Ili baadaye tusaidie sisi wote na isaidie familia na isaidie nje mzima. Kwa sababu tumefika hapa kwa kina Jeremia, na kama prison officers tuko na kiwango fulani ama tuko na kitu fulani kwamba mfungwa akimaliza kifungo baada ya kurekebishwa na haki, tuko na ile kitu inaitwa social reintegration, yani tunamrudisha nyumbani. Siku ya leo tumekaa na Jeremia miaka 23 na tunamrudisha nyumbani kama vile sheria inasema. Na Jeremia alifanya kazi mzuri jela mpaka akawa promoted, akakuwa mtu anaitwa trustee. Trustee ni mtu ambaye anachungwi sana. Kama mnasoma Biblia, Joseph katika gereza aliweza kuwa mwaminifu na akawa promoted akakuwa trustee. So kwa siku ya leo tuko na furaha kubwa kwa kuweza kufika sehemu hii kwa ajili ya kurutisha Jeremia ambaye alikuwa mfungwa kwa muda mrefu. So si wote wanaweza kubadilika kama Jeremia. Vile mnaoona pale, yeye si askari, alikuwa mfungwa. Lakini sasa kutokana na ile kasi ambayo aliyofanya na kubadilika, serikali sasa ameona kwamba ni vyema warudishe kwa jamii. Ndipo jamii naye wakuja waona ya kwamba kweli ingawaje alikuwa ametenda mabaya, lakini alipata pia kubadilika. Na ndio sababu naona sasa serikali amepata kulete hapa kwa siku ya leo. Jamaa amekuwa huko tangu 2008, zaidi ya miaka 16 amekuwa gerezani. Amezunguka gereza mingi na amemalizia Bomet. So kwanza tunashukuru familia, tunawashukuru kwa sababu mumeweza kumpokea Jeremia. Wakati tuliwaita mkuje Bomet, mkuje muonane na yeye, kwanza tunashukuru kwa sababu mlichukua hiyo nafasi mkakuja pale, mkaongea pamoja na Jeremia na tukawa na ile kitu ambayo tunaita reconciliation ama mapatano. So kwanza nashukuru jamii, nashukuru kijiji hiki na the entire family kwa kumsamehe Jeremia kwa yale yote ambayo alifanya, na wakaweza kumpokea, wamekubali awe pamoja na yeye tena for the sake amepea nafasi ya pili ya kuishi pamoja na wao. So I'm very grateful for the family.